Kamati ya budget na appropriation kuruwa ase county ya Nyamira yu kura wano mujumbe webunge ya Kiharu omos kendindi nyoro nigo wanya litukulia lero nigo wanya rakowa wakukwanera na kusangamu na wananchi kuruwa ase county ya Nyamira ase skuru ya wamura ya kibirigo abuwa ase wa sangrile vire ngele liyo asobo tumeki kwechibe asichi ya serikali so mwaka kwechiri bubele merongebele na inye mwaka kwechiri bubele na merongebele na isano asaba na inchi baru vire ngele liyo ya wigoro ye budget ya yon ogero pita abeke kambia asichi nsemecho Aba na inchi kuruwa se county ya Nyamira niko baikera na se skuru ya wamura ya kibirigo boise yego toka se wadi ya bonyamatuta se bunge ya West Magrange me county ya Nyamira Awa sababa kuruwe virengere liyo igoro yobo bagiwechi vesa aso mwaka o 2024 na 2025. Abwa se kamati ye budget kuruwa se serikali enene ge koragwa amo onomoske Peter Masaria. Baba kora umorobe liyo yyo ases kuruwe yyo. We give the public an opportunity to interact and engage with the budget process. We have read for them the money which has been allocated to the main projects within Nyamira County, but as well, we have highlighted to them all the projects, all the sectors which are going to be funded by the national government. So apart from the project, they have got an opportunity to interact with the budget of the national government. Omweshmiwa Ruth Adiambo Odinga, Nomo Women Rep we County ya Kisumu, Oyoro Yomo we kamati yo. Normally, as in public participation, you know what they have come up with are the things we are going to try to see that we get for them to be done in the year 24-25 budget allocation. We will choose from some of the issues, the areas that they wanted, especially it seems like in Nyamira, there's a lot to do with roads that have not been done, and that the allocation also, they felt that Nyamira is not being given the correct amount of allocation that it's supposed to get. Na sense mo yomo jumbe we bunge ya West Magirango mawakili Steve Mogaka. And it is projects like this which are spoken by our lips that get their place in the Appropriation Act before the National Treasury sources money to finance these projects. I'm so delighted that we have had the opportunity now to ring fence some of the projects that previously would otherwise not have got their way to the Appropriation Act. May God bless Kenya. May God bless West Mugirango. Wigo mojumbe kwe bunge ya North Mugirango, mheshimiwa Joas Nyamache Nyamoko, nikapaka kuikera na ase omoyigo ujio. MCS. Kerwaka wadana public participation, walituwa kwa na rich market, walituwa kwa na mangana security, walituwa kwa na yu border, make sure that we also go there and participate so that we can give our views. Otherwise, inunava antava ngaini from the discussions and engagements we've had. Inunava antumuma edha sensego chie, na ende, toisego kura yu na mtuko sukiwa. Abegangati yabara yababete bakoligye kirogo kyobo jumba se bunge yo ya West Magirango baba kurwe ebirengere lyo byabo abanya byasara nabuye injini yense ekerora abatigere libaga obaye tax break I know a country itineta gitechibese tande kirogo tax yegento gaki kwa tax ngora nandi kwara tika bantu bara yanake mwaru barule housing levy nao bachire naro bakunyeruka rationalized or revolution tax ye chigali tokote bia abantu we president ye itune serikali ligere lyo mwananchi chibase chonsi mu tax ye chikuruwa samo mwananchi era taramente rukende lakini twa mu tax likire nga kikire mambia kuvuka mwamu gosa umugati twa mentre tax sikwa nimefahamu kwa sababu hii committee yenye imekuja hapa wametuambia wako into two sections, kuna ya budget appropriation na kuna committee ya finance. Sasa tungehitaji wakuje committee mbili zote zikuje wa committee ya finance na committee ya budget appropriation ndio wakati tukiuliza maswali ya tax ama wakati tukiongelea hiyo mambo ya national government ili tu mwananchi wa kawaida aweze kuelewa ni nini kinazungumziwa. Na sensemo ya wananchi umeonelea vile tena uchumi imeenda hiyo 5000 jameni tutaisaumia kabisa kwa maana sisi wale sasa tuko na magari ngine ni nalipa ya 145000 every month sasa nikienda kukata nizwale sana nipate nimeongezewa kitu 5000 jameni kwa hiyo magari sasa magari 5 unafuata mimi takatu kwa kila mwaka
25,000 wakati mimi nakata insurance. Reporter ya Eta Television kurwa sekuru ya Bamura ya Kebirigo Boys yego toka se wodi ya Bunyamatuta se bunge ya West Mogirango imeye county ya Nyamira. Dietaliana igonkoro kwa Ogero Peter.